السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متقوم ميتكيا. بعدو نكumbuka قولي yule mtu waingereza kwamba yeye anapofungua video akiona somo jipya limerushwa basi huwa anaitikia wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh kabla video haijaanza kucheza. Alhamdulillah alladhi khalaqana wa awjadana fi hadha al-alam wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sayyidul alam wa ala alihi wa sahabatihi dhawil himami amma ba'du. Tunaleta somo dhambi moja kwa madhara kumi. Dhambi moja kwa madhara kumi. Tunaleta somo hili kwa sababu wakati wetu huu ni wakati mgumu. Madhambi yamekuwa ni mengi kuliko mema. Madhambi yamekuwa mengi kuliko mema. Kwa maana hiyo ni vizuri tukatahadharishana ili tupate kuwa katika wale ambao watakaokoka siku ya kiyama, na Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu watakaokoka. Nimeleta kitabu hiki. Nimekuja na kitabu. Maana ya kuja na kitabu hiki, nataka nikitaje jina, ikiwezekana watu wengi tukitafute hiki. Kitabu hiki kinaitwa Baharud Dumu'i. Kinaitwa Bahari ya Machozi. Kinaitwa Bahari ya Machozi. Ni kitabu cha Abil Faraji Ibnul Jauzi. Ni kitabu cha Abil Faraji Ibnul Jauzi. Hiki hapa. Kwa watu ambao wanapenda sana mawaidha, kutafuta vitabu vya mawaidha, hiki ni kitabu kimoja wapo kizuri sana kwa mawaidha na kina mafunzo mengi sana. Ndani ya kitabu hiki kuna mafunzo mengi, na kwa watu ambao wanapenda hikaya mbalimbali, kitabu hichi pia kina hikaya nyingi sana. Kina masomo mengi, kina hikaya nyingi. Sasa somo ninaloleta, dhambi moja kwa madhara kumi, ni kitabu hiki nimekitaja, lakini ukurasa wa 42. Ukurasa wa 42. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ni sahaba huyo anafahamika. Siku moja alisema, la yahurannakum qaulullahi azza wa jalla, isije ikawapumbaza kauli ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mshindi, mwenye nguvu na utukufu, isiwapumbazeni. Aliyesema, manjaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayefanya jema moja atalipwa mema kumi. Wa manjaa bisayyati fala yujza illa mithlaha, na atakayefanya dhambi hatolipwa isipokuwa mfano wa dhambi lake moja. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu anasema isiwapumbazeni. Na Waislamu, huyu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ni sahaba ambaye alipata kukesha usiku bila kulala kwa zaidi ya miaka 50. Alipata kukesha usiku akifanya ibada bila kulala kwa zaidi ya miaka 50, na hali ya kuwa alishabashiriwa kuingia peponi watu walivyokuwa wakimhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema isiwadanganyeni hiyo. Hiyo nimeisoma ni suratul Anami aya 160, hiyo aya. Manjaa bil hasanati falahu ashru amthaliha ni suratul Anami 160. Sasa akasema, fa inna sayiata
Hakika dhambi kosa, wa inkanat wahidatan, hata kama litakuwa ni moja, ukafanya dhambi moja, fa innaha tatbauha ashru khiswali, dhambi hiyo inafatwa na mambo kumi madhumumatun, yenye madhara. Ukifanya dhambi moja, anasema Umar ibn Khattab, na huyu jua ni sahaba ambaye kauli ya Umar ibn Khattab wakati mwingi ilikuwa inafikiana na Qur'an. Anasema ukiona wewe ni dhambi moja, jua hiyo dhambi huwa inafatiwa na mabaya madhara kumi, akayataja. Kwa hiyo somo hili tunazungumza ni maelekezo ya sahaba wa Mtume Muhammad SAW, Umar ibn Khattab, sahaba ambaye alipata nafasi ya kutawala umri wa miaka mingi kuliko sahaba mwingine yoyote. Anasema dhara la kwanza, ukifanya dhambi moja, ilo dhambi moja linakusanya madhara kumi. Ndiyo maana kichocheo cha habari, dhambi moja kwa madhara kumi. Anasema dhara la kwanza, idha adhnaba al-abdu dhamban, atakapofanya mtu dhambi moja, faqad askhata Allah, anakuwa amemkasirisha Mwenyezi Mungu, wa huwa qadirun alayhi, na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumfanya chochote. Na hiyo ndiyo mbaya zaidi, ni bora ufe kwa njaa kuliko ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata watu motoni kule, kitakachowaumiza sana watu wa motoni sio adhabu ya moto. Kitakachowaumiza sana watu motoni ni ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Na kitakachowafurahisha sana watu peponi sio pepo. Kitakachowaburudisha sana watu peponi ni radhi za Mwenyezi Mungu. Ona kinyume chake. Kwa hiyo mtu akifanya dhambi moja, ukifanya dhambi, Saidina Omar anasema idha athnaba al-abdu dhamban, atakapofanya mtu dhambi moja, faqad askhata Allah, anakuwa amemghadhibisha, amemkasirisha Mwenyezi Mungu, kamuudhi Mwenyezi Mungu, wa huwa qadirun alai, na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumfanya chochote kile. Dhara la kwanza hilo, ambalo ndilo baya zaidi. Dhara la pili, annahu farriha iblisa la'anahu Allah, fa innahu farriha iblisa la'anahu Allah. Dhambi ya pili ukifanya, madhara ya pili kwenye dhambi moja, unakuwa umemfurahisha iblisi ya Mwenyezi Mungu amlani. Ile ya kwanza umemuudhi Mwenyezi Mungu, hii ya pili umemfurahisha iblisi. Subhanallah. Ukimfurahisha iblisi maana yake nini? Maana yake ni kwamba iblisi amekuwa ni waliu wako. Walladhina kafaru awliya'uhu taghut, rafiki yako amekuwa ni shetani. Dhara la tatu, unapofanya dhambi moja, dhara la tatu, annahu tabaada minal janna, annahu tabaada minal janna, mtu anapofanya madhambi anakuwa kajiweka mbali na kajifukuza mwenyewe peponi. Umejiweka mbali na umejifukuza peponi, ni hasara kubwa sana hiyo. Ni bora ufe kwa ugonjwa wote unaojua wewe hatari kuliko haya madhara. Dhara la nne, ukifanya dhambi moja, dhara la nne, taqarraba minan nar, taqarraba minan nar, amejisogeza na amejisajili na moto. Taqarraba minan nar, amejisogeza na amejisajili kwamba yeye ni mtu wa motoni. Mtu akifanya dhambi huwa anajisajili. Mwenyezi Mungu atuepushe na haya madhara, ni mabaya sana haya. Dhara la tano kwa dhambi moja, annahu qad adha, hakika mtu anapofanya madhambi anakuwa ameudhi, ahabba al-ashya'i ilayhi, kitu ambacho ni bora sana kwake. Faqad annahu qad adha, hakika mtu anapofanya dhambi moja tu, dhara lake la tano ulipata, anakuwa ameudhi, ahabba al-ashya, kitu ambacho ni bora ilahi kwake, wahia nafsuhu, anakuwa ameudhi nafsi yake, ameudhi nafsi yake.
na ukiudhi nafsi kiyama lazima ikuaibishe. Ukiudhi nafsi, nafsi lazima haitokubali, kiyama lazima ikuaibishe, itakuja kutoa siri zako. Nafsi itakuja kutoa siri zote kiyama. Yauma tubela sarair nafsi. Ukiudhi hapa nafsi duniani, hiyo nafsi itakuja kueleza kiyama. Na ndiyo mana kiyama, kiyama mikono yetu hii, tupu zetu hizi, miguu yetu itasema, waqalu li juludihim, watu watazilaumu nyuchi zao, watazilaumu nyuchi, lima shahituma alaina, nyinyi nyuchi, mbona mnatoa ushahidi leo? Nyuchi zitasema, antakana Allahu ladhi antaka kula shayin. Tumeambiwa tuseme na Mwenyezi Mungu ambaye leo anatoa fursa ya kila kitu kiseme leo. Kwa hiyo tunasema, kwa hiyo uchi utakuja kumsuta mtu. Subhana al-Maliki al-Qudus. Mwenyezi Mungu atustiri na kitu kibaya sana kiyama. Kiyama kwenda kufedheheshka ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo mtu anapofanya dhambi, madhara ya tano, annahu kadi adha ahabba al-ashiya ilaihi, anakuwa ameudhi kitu ambacho ni bora kwake, wahia nafsuhu, nayo ni nafsi yake, umeudhi. Na unaweza kusema wahia nafsahu, kwa maana fakadi adha ahabba nafsahu. Unaweza kuleta hivyo. Wasadisa tu, na dhara la sita, mtu anapofanya dhambi moja, dhara la sita, annahu najasa nafsahu. Hakika mtu anakuwa ameinajisi nafsi yake. Waqad kana tahiran, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ameumba nafsi ni tahir. Unaona madhara ya madhambi. Madhara ya sita, ya sita ya dhambi. Annahu qad najasa nafsahu. Huyu mtu anakuwa ameinajisi nafsi yake. Waqad kana tahiran, na hali ya kuwa nafsi hiyo ilikuwa ni tahir, imeumbwa kuwa ni tahir. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza, fala yughayiruna khalqallah, watu wasije wakabadilisha malengo kwenye viumbe vya Allah. Lengo la Mwenyezi Mungu kuumba nafsi ni tahir, na ndio anajiambia, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Hiyo ndio nafsi tahir. Sasa mtu akifanya madhambi anakuwa ameinajisi nafsi yake. Ni sawa sawa na kwenda chooni, najisi ikaangukia kwenye nguo yako, sijui kama utaweza kuswali nayo. Subhana al-Maliki al-Qudus. Madhara ya saba, annahu qad adha hafdhata, annahu qad adha al-hafdhata, mtu huyo anakuwa amewaudhi malaika. Anakuwa amewaudhi malaika. Na ndugu yangu Muislamu, tuelewe, binadamu hana malaika wawili kaka. Binadamu hana malaika wawili. Binadamu mmoja na malaika mia. Mia. Sasa mtu akifanya dhambi moja tu, dhara la saba ni kuwaudhi wale malaika ulionao. Unakuwa umewaudhi. Acha hawa ambao ni kiraman katibina ya alamuna, acha hawa na wale wengine wote huwa umewaudhi wewe. Sasa fikiria ukimuudhi malaika inakuwaje. Wathamina, na dhara la nane, unapofanya dhambi moja, dhara la nane, annahu kad ahzana nabia, annahu ahzana nabia sallallahu alaihi wasallam fi qabrihi. Hakika madhara la nane, unakuwa umemuhuzunisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaburini kwake. Subhana al-Malik al-Qudus. Hatari kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahuzunika kaburini kwa sababu gani? Anasema tu'radu alayya amalakum. Matendo yenu huwa yanaletwa kwangu mimi nyie. Sasa anapelekwa matendo la dhambi linapelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume huwa anapata huzuni sana. Kama ukimuhuzunisha mama yako tu na baba yako tu, laana ya Mwenyezi Mungu inakuelekea. Vipi ukimuhuzunisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena unamuhuzunisha akiwa kaburini kwake, sehemu ambapo yuko anategemea amali za umati wake ziwaendee njema, halafu zinamuendea amali. Kwa hiyo wathamina,
dhara la nane annahu ahzana an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, anakuwa amemhuzunisha mtume sallallahu alaihi wasallam fi kabri kwake. Wa tasi'a, na dhara la tisa kwa dhambi moja, dhara la tisa annahu ashhada ala nafsihi as-samawati wal ard alladhi annahu, hakika yeye ashhada nafsihi, anakuwa ameishuhudisha nafsi yake, as-samawati wal arda, ameishuhudilisha mbingu zote na vilivyomo na ardhi zote na vilivyomo, yani wa jamii al-makhluqati, na viumbe vyote vilivyomo kwenye mbingu na ardhi, bil isyani, anakuwa amevishuhudulisha, oneni nyie nafanya mimi, Mungu amekataza lakini nafanya bana, kama itakavyokuwa na iwe, subhana al-malik al-qudus. Kwa hiyo umewahuzunisha samaki baharini, wamehuzunika, ndege angani wamehuzunika, sisimizi kwenye mashine wamehuzunika, utapata salama we? Kinyume chake ni kupata lana. Dhara la tisa kwa dhambi moja, annahu ashada la nafsihi as-samawati wal arda, anakuwa ameshuhudulisha kuishuhisha nafsi yake mbingu zote na ardhi zote, wa jamii al-makhluqati, na jumla ya viumbe vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi, bil isyani, anakuwa ameshuhudisha maasi yake. Wala ashira, na madhara ya kumi, annahu khana, hakika mtu huyo anakuwa amefanya khiana, amefanya uhuni, annahu khana jami'a al-adamiyin, amewafanyia khiana binadamu wote, wa asa rabbal alamin, na anakuwa amemuasi mola viumbe. Mtu akifanya dhambi, unafanya dhambi kule, unachukua rushwa, unachukua riba, unasema uongo, unaiba, unafanya nini, unapofanya dhambi kule unafurahi, lakini wakati huo unakuwa umeudhi viumbe wote. Kwa nini? Kwa sababu unawakosesha neema za Allahu subhanahu wa ta'ala. Haya ameyaeleza Abil Faraj Ibn Jauzi katika kitabu chake kinaitwa Baharu Dhumui, na hapa nilikuwa nasoma ukurasa wa 42 na ukurasa wa 43. Somo letu linaishia hapo. Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.